Katika utumishi wa Bwana kuna roho zimezoea kuteka watu nyara. Bwana apewe sifa. Unaomba maombi lakini majibu inaachiliwa, lakini hauyaoni. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, kuna vitu mingi tunatekwa nyara nazo. Unakuta umeapply kazi, Bwana apewe sifa, katika nyumba yako tunahitaji kuongezeka. Nataka kuwapa mfano kidogo. Nani anajua John Kibera? Haleluya. Bwana apewe sifa. Watumishi, mnajua John Kibera? John Kibera? John Kibera, mwizi wa masanduku. Jeneza. Haleluya. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Unajua, nikisoma historia yake nafurahia kwa sababu hakupenda kusumbua watu akiwa hai. Nataka kumaanisha nini? Wakati unatekwa nyara, unafaa kutafuta njia nyingine ya kupenda. Nisome mstari wa 17. Niambiwa dakika zangu zinaisha, lakini nitamalizia hiyo. Bwana apewe sifa. Soma wa 17. Yeremia 3:17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako. Amen. Asema Bwana. Amen. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Yes. Wakisema ni Sayuni ambaye ambaye. Yes. Amen. Bwana mwenzi. Bwana atakupa amani. Mtu wa Mungu anapokaa ndani yake, anaongezewa neema ya amani. Hallelujah. Amen. Kuna wengine ambao nakuta ni wagonjwa, lakini ukiwa ndani ya Mungu kuna uponyaji. Bwana apewe sifa. Kuna roho ambayo ukiwa ndani ya Mungu kuna vitu fulani zinafanyika pasipo hata kuzitafuta. Bwana apewe sifa. So nafurahia kwa sababu Bwana ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Tafungue Biblia yako katika kitabu cha Yeremia 30. Kitabu cha Yeremia 30. 16 to 17, na nitaomba nisomewe. Na Bwana atatubariki. Bwana atatubariki. Nataka kuleta kitu kitofauti kidogo. Tunaelewa leo ni kwamba Yesu Kristo amefufuka. Bwana apewe sifa. Wewe na mimi tumefufuka tukiwa na Yesu Kristo. Hama, wewe bado umekufa. Bwana apewe sifa. Sasa nisimame mahali kama hapa, kila mtu anione. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nani amefika? Nisome Jeremiah 30, 16, 17. Na uruke uende 22. Biblia inasema ya kwamba, basi watu wote wakalao wataliwa na adui zako, wote watakwenda kufunga, kila mmoja wao, na hawa walio kuteka nyara watatekwa, na wote walio kuenda itawafanya kuwa. Ilikuwa ni ajabu kwa sababu waliteka ngari nyara na wao wakatekwa nyara. Bwana apewe sifa. Baada ya kutekwa nyara nilikuwa ni mlio wa marisasi. Bwana apewe sifa. Sawa. Bwana apewe sifa. Baada ya hivyo ni nini kilichofanyika? Alikuwa nyuma akipanguza ile jeneza. Diposa, si wameteka gari nyara, si wanaenda kufaulu, na yeye anapanguza ile jeneza kwa sababu pesa imeshakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Baada ya hivyo ni risasi huko mbele, yeye ako nyuma. Baada ya hivyo kulifanyika nini? John Kibera aliposikia wenzake wameuliwa, apewe sifa, na yeye flat akakauka kama maiti. Bwana apewe sifa. Nakwambia, unapotekwa nyara kumbuka na wewe utatekwa nyara. Bwana apewe sifa. Baada ya hivyo ni nini kinachofanyika? Sanduku ikatolewa, wakaoa wanatembea wakibeba ule mwili makarao. Ni nini kilifanyika? John Kibera kaona hapa anapenda kwa ndani, akapiga hesabu ya haraka haraka. Atajisaidiaje wakati unakuta umetekwa nyara? Utafanya nini, watumishi wa Mungu? Na wewe pia unatafuta njia ya kuchipuka,
utembee kapotee ukajifiche. Bwana asipewe sifa. Maana hivyo John Kibera akiwa kujuma askari walikuwa sita pande hii na pande hii na kubeba mwili. Watu wa media wako pale kama huyu. Bwana apewe sifa. Wengine wame